Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Nabii Richard Wamalwa wa kutoka mji wa Bungoma County. Naongoza kanisa la ECG. Hii kuwa Jumapili ya kwanza tangu serikali ipeane mikakati ya kufunga kaunti yetu na kusema kanisa hazikutani, imekuwa changamoto kubwa sana kwa sababu kama wachungaji tunahudumia watu. Unapata kwamba hata tukisema tufanye kanisa la online, bado kuna watu wanahitaji kuhudumiwa. Kuna watu wanakuwa na changamoto mbalimbali, wanataka waje kanisani ili wawekee mikono, wengine ni wagonjwa, wengine wako possessed, wanataka kuunganika pamoja. So imekuwa challenge kubwa sana kwa sababu utapata watu on a Sunday. Sunday ni siku ambayo ni ya sapato ambayo Mungu alitenga kwamba tumwabudu. So tukiitumia kwa vitu zingine ina instill certain behaviors ambazo si mzuri. Tena ina instill demonic powers ambazo zinaanza kutenda kazi ndani ya wanadamu bila kujua. So it has been a challenge kwa sababu hatuwezi kutana na tukaombe pamoja kama watakatifu na wale ambao wameitwa na Mungu. It is a big challenge. Unapoona hata kanisa saa hii liko empty, there is nobody in the church, unafanya online, usijua kama unahudumia mtu ama unahudumia mtu, watu wako nyumbani bado wanapiga simu. Kama mimi nimekuwa na challenge because almost 300 people walikuwa hapa in the morning, they wanted the service. Imekuwa shida kusimama kuwaeleza, kuambia muende. Wengine wamebeba watu wagonjwa, wako kwa wheelchairs, wengine wako kwa crutches, wanataka solution. But sasa kutuweka online inakuwa ngumu sana. So imekuwa challenge kwetu kama wachungaji. But naomba kwamba serikali itahusika na hii mambo ikapunguzwe kidogo, hata kama ni namba ndogo, lakini kanisa watu wakutane kwa pamoja ili kwamba Mungu akaabudiwe hata katika wakati huu mgumu wa corona.